ODPP imeagiza idara ya upelelezi wa jinai DCI kuanza uchunguzi dhidi ya mhubiri mmoja dhidi ya madai ya kuchochea mifarakano ya kikabila katika video ambayo imesambaa mitandaoni. Kisewa Emory anatuarifu mengi kuhusiana na taarifa hii. Katika taarifa, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini, ODPP, imeagiza idara ya upelelezi wa jinai, DCI, kuanza uchunguzi mara moja dhidi ya mhubiri mmoja kuhusu madai ya kuchochea mafarakano ya kikabila. This guy is the kind of the investments they are doing in Kenya. Katika video ambayo imetambaa mitandaoni, inadaiwa kuwa mhubiri huyo ametoa maoni ya uchochezi dhidi ya baadhi ya makabila mbalimbali nchini Kenya. Asili na kiwango cha matamshi ya mhubiri huyo yameziwa taharuki kutoka kwa baadhi ya Wakenya, jambo lililopeleka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kutaka uchunguzi dhidi ya mhubiri huyo kuanzishwa. Afisi hiyo ya mkurugenzi wa mashtaka imeagiza idara ya DCI kwa kushirikiana na tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa NCIC kufanya uchunguzi kwa haraka. Namna tukiacha taarifa yake Kisewa Emory,